Chuti wakuzi vigani levingino vichakuri ndun TV nguko iwana yorohano igicha cha mbere urukino rero ruratanguye uru rukaba rurukino gwindwi ya 21 gwa Primus League Burundi rurukura huza umugwi wa Burundi Sport Dynamic hamwe n'umugwi wa Bujumbura City. Rerimana Emmanuel gonga kichwa Pepe Guy Boris Beni pigwa pasi nzuri Ibrahim Beni jaribu kuingia Beni anaingia kwenye box Beni anajaribu kupiga pale lakini inapigwa goal nje lakini anashindwa pale kitu gani kabla bado Ibrahim anajaribu kupiga lakini nje Dynamic watajilaumu wanashindwa bao kabisa wakiwa wenyewe na goalkeeper kitu gani kinacho tunachokiona hapa kwenye uwanja wa Mashuja gonga kichwa Miss Simeon Edward Jean-Marie Vianney akiingia kwenye box Vianney anaitia cross lakini anaziwia pale vizuri sana Guy Boris Medard Paul pigwa ndefu pale kwa Beni lakini ananawa mpira pale. Mafanikio yapi timu ya Burundi Sport Dynamic? Inapigwa pale gonga kichwa lakini goal kick. Pigwa pale Fleury Simeon kinapoteza Jimmy inapigwa pale Fabrice apiga pale 0 pigwa pasi nzuri sana. Pasi maridadi pale kwenye boxi. Wanamwekea Fabrice Giru Kwishaka. Mchezaji wa zamani wa Vitalo. Olympic Star. Musongati. Anaifumania nyavu. Timu ya Burundi Sport Dynamic. Burundi Sport Dynamic. Inapigwa hapa. Buja City. Moja. Burundi Sport Dynamic. Bila. Ibrahim Boris piga def kumwona Medard. Medard anaingiza pale lakini bila mafanikio. Anachukua Alade. Medard Amis David Amis anaitia cross lakini gonga kichwa pale Fleury. Bado inapigwa mbele pale na Simeon. Jimmy Lievin Fabrice Aladin achukua pale Medard lakini Fleury anaziwia. Ibrahim Paulo Ibrahim Paulo piga cross gonga kichwa Beni akiwa mwenye Beni inapigwa pale lakini Kudra kweli anachukua. Beni anazembea pale anashindwa kupiga mpira mapema. Hamis inapigwa pale free kick. Beni akiwa mwenyewe Beni inapigwa lakini Burundi Sport Dynamic kitu gani wanachokifanya hapa? Kitu gani wanachokifanya hapa? Bao la pili wakishindwa kabisa wakiwa mwenyewe na goalkeeper. Jikwa Kudra Nkwere Fabrice lakini hapa furia mpira Sale Medard. Kitu gani wanachokifanya Burundi Sport Dynamic? Mabao ya wazi wakishindwa hapa kwenye uwanja wa Mashuja. Watajilaumu wenyewe. Jamari Vianney, Jimmy
lakini offside. Dakika 45 za mchezo zinakamilika hapa kwenye uwanja wa Mashujaa. Timu ya Abuja City ikiongoza kwa bao moja kwa bila dhidi ya Burundi Sport Dynamic. Ego nguko bibona hero hano kukibuga chinwari igice chakabiri cyururukino kugira uzu mugwa Burundi Sport Dynamic hamwe no mugwa Abuja City kigomba gitangure mu kibuga yuko gice cy'ambere cyarangiye uno mugwa Abuja City uri ku isonga y'igitsindo kimwe kubusa bw'umugwa Burundi Sport Dynamic mukanya rero igice chakabiri kiraza kuba gitanguye hano kibuga chinwari. Kipindi cha pili kinaanza kabumu pale napigwa pigwa ndefu lakini ni goal kick. Alidi Pepe Alidi Giboris Pepe rushwa mbele achukua pale Amis mpigwa mbele kudrankwele konga kichwa alade Jimmy achukua Ibrahim poteza mpira Ibrahim David kichia pale kwa Medar Medar anaitia pale kwa Sale Sale anaitia pale kwa Beni Beni inapigwa pale bado shindo kugoli rushwa mbele achukua pale Amis mpigwa mbele kudrankwele konga kichwa alade Jimmy achukua Ibrahim poteza mpira Ibrahim David kichia pale kwa Medar Medar anaitia pale kwa Sale Sale anaitia pale kwa Beni Beni inapigwa pale bado shindo kugoli kitu gani hichi kinaisibu timu ya Burundi Sport Dynamic. Wanapata nafasi nzuri lakini wana Facebook tatu pigwa ndefu anachukua Frank warirenga kwa Frank Frank Mike Mike kwa Frank Frank anapiga lakini goal kick. Ramazan gonga kichwa anachukua pale nzuri sana Amis Tumbo Beni Beni anachukua pale lakini anampa kabisa kwenye mikono goalkeeper. Napigwa ndefu gonga kichwa Mike Pepe Mike Mike Tia Cross Giboris Amis Ibrahim Paolo piga mbele pale kwa David David hamna kosa mwamuzi anasema amka Frank Pepe Bolazi anaitia pale cross gonga kichwa pale Frank Walirengako Mike Jimmy Jimmy anajaribu kupiga pale lakini juu ya lango la free kick ya Burundi Sport Dynamic free kick ya Lala Salam kita kupigwa na Meshak anaipiga pale gonga kichwa Frank Bolazi Fafa Fabrice Bolazi Bolazi anampangua mtu
anaipiga pass pale kwa Fabrice. Frank Malinenga kwa anapiga pale lakini juu ya lango la goalkeeper Ali Fleury. Anapigwa ndefu kwa Bolazi lakini offside. Anachukua pale Ibrahim. Piga pale kwa Gero. Tia pale kwa Beni. Beni anaipiga pale lakini anachukua vizuri sana Kudra Nkwele. Tia mbefu kwa Bolazi. Bolazi anapiga pale gola pili. Beki ya Burundi Sport Dynamic inafanya uzembe. Bolazi anayandikishia bao la pili timu ya Buja City. Buja City 2 Burundi Sport Dynamic bila. Chukua. Dakika 90 za mchezo zinakamilika hapa kwenye uwanja wa Mashujaa. Dakika 90 zinakamilika kwenye uwanja wa Mashujaa. Buja City wakimaliza mchezo wanaongoza kwa bao 2-2 dhidi ya Burundi Sport Dynamic.